ni Kennedy Songa Songa. Mimi nikiongea hizo mada nimesika zote about Kalonzo 2027, nani Raila atapea support. Alafu second about au makarao, mapolisi wapelekwe huko Haiti. Mimi nikianza na hiyo mambo ya watu wa Nyanza wamekubali Ruto ni president. Bwana, hizi vitu kusema tu kweli. Hakuna kitu inaweza fanyika Nyanza kama Raila jui. Raila angekuwa jui, Ruto angeingia Nyanza. Wewe uko na kika? Ruto distant, mtu amesaenda kwa Raila Muludinga Bondo. Distant Ruto mahali Ruto alikuwa na kwa Raila Muludinga, umejua ni kilomita ngapi? Hata si kilomita moja hivi. Na Raila Muludinga ndiye amesakubali huyu jamaa aende Bondo. Mpaka Ruto aliongea Bondo. Akitoka huko anakuja Kisumu. Wewe unajua kama Kisumu ndio Kenyatta hakuingia 1969. Alipigwa na mayai. Na alirudi hakuingia. Na Ruto aliingia Kisumu mpaka akaongea. Wewe unajua Migori kama wanaenda manamano hakuna mambo ya kwenda TZ. Ruto aliingia. Wewe unajua Mabei? Wanapiganga 100% Raila Muludinga. Hakuna mahali napiga uniform kama Omabe. Na walikubali alienda mpaka mahali mimi mwenyewe kilichosonga mimi ni Jaluo na sijawahi kanyaga. Wewe unajua mahali mpangano iko? Alienda huko mpaka kanyaga hapo ndani. Kama Jaluo ya mpangano umejua anatosana aje? Mimi si Mjaluo bwana. Mimi ni Jaluo fake. Unaona hawa unaona hapa? Hawa ni Wajaluo fake. Kuna Jaluo. Wewe jaribu siku moja uingie huko saidi ya mpangano huko. Mali tombuya alikuwa anatoka. Jaluo kamwili utapata mkono ni hii mbili. Hii. Amekula samaki ya kutosha. Jaluo yani haiti iko huku. Na kala imeshika black. Mtu umejua mtu kama ako na 110 kg. Umejua ni mtu anatosha na aje. Na akienda juu anatosha na aje kama kajuang. Kama Rua Jode. Na mtu kama huyo ndiye amesakubali Ruto ameingia mpaka mpangano. Sasa mimi kedi songa songa niko na 65 kg. Mimi ni nani? Mimi ni nani? Na mimi niko hapa nitapinga. Na Raila Muludinga pia alikuwa anakaa mbali anaangalia vile inaenda. Wewe unapinga kitu unajua imeenda. Unapinga nini? Na Gachagua, Gachagua karibu Ajiharie ujuzi. Akasema there is no need, mimi pia naenda Nyanza. Sisi ara huko nini huko central. Na nyama inaenda huko. Alikuwa anaona nyama inaenda huko. Kama Gladys Wanga Raila Muludinga damu. Kumbuka maandamano ya kwanza Raila coming ya Raila. Gladys alikuwa anasema nini? Unipige risasi. Mimi lazima niingie hapo taliingia. Na juzi ndiye alisema kama side ya development mimi na support nani Ruto. Sasa mimi sitaki development. Mimi pia nataka development. Siku moja nikununua gari vile ndanunua gari next year na ingia na hiyo barabara ya Ruto juu mimi pia natoa tax. Na sababu gani mimi nasema anga Ruto anapenda watu wa Nyanza? Wanjala alikuwa anapiga kelele hapo kwa serikali. Huko kwa serikali wapi na huko njaa? Hakuna tena development ameleta Western. Mimi nakubali lokanga akisemanga ukweli. Eh? Unasema alienda huko Western. Alifukuza muhindi ama kufukuza muhindi. Sasa hii mumias inaendelea mbele. Hakuna. Hakuna hata ile mosi ilikuwa inatoka kidogo kidogo hakuna. Muhindi ameenda naye huko India. Na huyu jamaa kienda soni mpaka kaingia guest house. Jaribu kuenda Nyanza. Bwana masini na guruma asubuhi na usiku. Sisi tu wewe ukilia development huko Western. Sisi tunafurahi, tunafanya tu hivi. Miwa zote soni. Na wewe bado unasema uko kwa serikali. Jituma ndio development kuje. Nikia kwa makarao. Mimi karao ni hii mambo ya kwenda hiti. Mimi kuna siku nilikuwa nasema ati waende tu. Juu wakienda sisi pia tunaweza pata vacant tupate kazi. Second wali wakienda sisi pia tunapata vacant tupate nini kazi. Second ao makarao pia walichangia hii mambo ya sukari kuenda juu na mambo ya unga kuenda juu. Tulikubali kuenda kwa barabara kwa state house. Tuongee na Ruto face to face. Walikuwa na rupika nini? Walikuwa tear gas na bunduki na Subaru hapa. Mimi watu naombea Ruto kama unasikia hii maneno. Waende hiti. Hata kama koti imekataa. Ule alikuwa na tumbo kubwa na nini? Katumbo. Alikuwa anakuja na Subaru ya white. Hapa Jakaranda. Ruto mpeleke huyo. Peleka huyo. Second,
Mtu aende. Wale makarao wakatoka matopeni. Walienda na instant yetu hapa. Wako nayo. Ruto, Mungu, nakuomba hapo pia waende hiti. Au waende hiti. Lakini nilirudi tena nikapiga rada. Nikasema hii, mimi pia kuna relative yangu. Kuna kasini yangu msichana. Akaenda hiti. Sasa mimi nitapiga ndani simeswali. Hakuna mimi nitabaki peke yangu. Sasa mimi nasema tena wa Kenya ukipeleka nje na bila wanasoea hongo. Bila wanasoea hongo na huko kuna pombe. Ah watu watapigwa huko. Juu hapa dakika kidogo amesapata. Na akipelekwa tu hiti. Huko ndaribu huko na hakika mrabu. Na vile pia wanapenda wasichana. Eh? Na mrabu pale kula mambo ya kutoa siri baba. Kama mtu anafanya kazi kwa nyumba ndio amekubali kukaa 3 years bila kuona kitu. Sasa karao ya Kenya na vile wako na mdomo tamu. Unaona hao watakufa. Watakufa Ruto. Sasa mimi naomba ukipeleka watu. Ukipeleka watu waiti. Ule sisi wangu mmoja usimpeleke. Mimi nakuomba yeye abaki. Nimekuomba.